Jambo, my name is Judy. Thank you for contacting Safaricom. Can we communicate in Kiswahili, please? Sasa. Yeah. Mimi naitwa Mayuda. Yeah. Na nimeoa jana. God have mercy upon us. Okay. Sasa nilikuwa nataka tufanya marekebisho kidogo. Yeah. Ndio familia yangu isivunjike. Ndio. Asa unajua kuna ile message mnanitumianga kila wakati. Ndio. Mnaniita my dear customer. Ndio. Sasa nilikuwa naomba wakati mnanitumia message hata kama ni ambandos. Ndio. Mnani address mnaniita Mr. Mayunda. Your data bando is below 2 MB. Kwa sababu wakati mnaniita maindia bibi yangu analeta shinda sana. Na pole Mayuda, hiyo haiwezekani. Sasa nitafanya nini? Unajua? Nimeitambo. Unataka mtume kwa duka yetu tumueleze? Mhm. Kwa wakati tunaita mtu my dear customer ni customer wote. Unaelewa? Sasa unajua ni computer? Hiyo ni computer inaita mtu hivyo, sio mtu. Unaelewa? Eh. Kwa mfano ukikuja kwa duka na mimi ndio nakusaidia. Ehe. Pale kwa duka. Ehe. Nitakuita habari yako. Sivyo? Ee. Na nikusaidie alafu nikwambie nisaidie na ID nione jina lako. Yes. Huo ni mtu. Sivyo? Kwa ni makosa, itakuwa makosa mimi nikuite my dear. Lakini computer haina makosa yoyote. Sasa unajua yeye haelewi hiyo. Tuko Meru, inawezekana mwe mnaniita Mr. Mayuda. Unaweza kuja na yeye Meru tuelezee kwa duka yetu. Kwa duka? Yes. Eh, kwa sababu anaona ni kama mimi nina mplay. God have mercy upon us. Unaweza kuja na yeye kwa duka tumuelekeze. Mtamueleza mimi si eti nina date iko kwa safari kwa msindio? Okay, hakuna shinda basi.